kwa mara nyingine mtazamaji wetu rais mstaafu uhuru mwigai kenyatta katika taifa hili la kenya sasa hivi kimo chake kimotoni baada ya azimiulo moja na wafuasi wake kurejea tena kwa mara nyingine wakidai ya kwamba aliweza kuwacheza baada ya kuingia katika mrengo wa azimiulo moja na kumdanganya baba ya kwamba angekuwa rais wa taifa hili la kenya na huko wakisema ilikuwa ni jama kati yake na iebc iliyokuwa inaongozwa na wafulachepukati na rais william Ruto wa sasa wenye taarifa hizo na nyingine za mpenzi mtazamaji ujambo na karibu ni, ni kwa kuharifu anayojiri lakini kikubwa zaidi na kwamba uzidi kusbsrib siku zote tunapokuwa tukikuletea taarifa zetu unakuwa wa kwanza kuzipata na kuzipokea hujambo na karibu kushindwa kwa azimio moja katika kinyanganyiro cha urais mwaka jana akimehusishwa na aliyekuwa rais mustafu uhuru mwigii kenyatta katika taifa hili Kennedy alimaarufu kama songa songa alidai wakati wa hotuba katika uwanja wa jakaranda kwamba uhuru kenyatta ndiye wakulaumiwa kwa masaibu ya watu wa azimio alidai kuwa rais huyo wa zamani alikuwa na kila mbinu ya kutumia mamlaka aliyonayo ambayo huenda ma alitumia kwa manufaa ya azimio alisisitiza kuwa uhuru kenyatta alikuwa na uwezo wa kumfanya jabukati kutoweka na kumtangaza raila kuwa mshindi wa uchaguzi mkuu wa mwaka wa elfu kumi na saba kama msando alivyokuwa hapo awali uhuru kenyatta ndiye anayesababisha watu wa azimio la umoja kuteseka hivi sasa kutokana na taarifa kennedy zaidi yeyote aliongeza ya kwamba ikiwa msando aliuawa katika uchaguzi uliopita kwa nini hawakumfanya chebukati kutoweka tulikuwa ama walikuwa na kila kitu na walijua ni lini matokeo ya uchaguzi yangechapishwa hivyo basi rais ukenyatta angefanya ili kuweza kumtangaza raila odinga na hivyo basi kudaiwa kwamba ilikuwa ni njama kati ya iebc na raila na ama Kundradi na uhuru mwigei kenyatta pamoja na rais ruto ndizo taarifa za hivi sasa nitakuwa naleja na taarifa zingine zaidi